tambua. Wako majirani hawajitambui, Mheshimiwa Mwenyekiti. Inauma sana tunapopeleka askari wetu, vijana wetu wanakwenda kupigana vita zao, wanarudi wamekufa. Alafu wale wa nchi husika tunaowasaidia, wao wala hawajali nchi yao, wanaruhusu madini yao yanaondoka, wao wako Tanzania wanatetema kifua, wanatetema mikono, eti wamefunga magoli. Hizo nguvu wanazotumia kutetemeka kifua na mikono, kwa nini wasibebe mtoto wa We mheshimiwa wewe, sisi Tanzania hatuna uwezo wa kuyakopesha mataifa mengine. Uwezo wetu ni kuyasaidia masuala ya kiulinzi, ndio kama hivyo kwenda Kongo. Umeona sasa? Kwa hiyo masuala ya mpira na masuala ya ulinzi ni vitu vitofauti. Umeelewa? Kwa sasa wewe inaonyesha kabisa kwamba wewe ni kolo. Wewe ni mbumbumbu. Kwa hiyo mayele kutetema unakeleka. Kwa hiyo mayele kupigiza mikono umemaindi. Dingi limekeleka alafu limemaindi kichizi yani.